Ujambo na karibu Mtanzania kwenye yale yaliyojiri kwenye magazeti ya leo, ikiwa ni tarehe 28 mwezi wa 6 mwaka 2023. Karibu tupitie yale yaliyopewa uzito leo siku ya Jumatano. Na mezani kwangu ninaanza na gazeti la kwanza. Hili ni gazeti la Mwanaspoti, katakio ya michezo na burudani. Kurasa za mbele ya habari iliyopewa uzito kwa siku ya leo ni Yanga kumlipa kibosi Mkude, wambana kwenye mambo manne muhimu. 13 miaka aliyotumika katika klabu ya Simba kiungo huyo. Agosti 18 Yanga ndio itaanza safari yake ya ligi ya mabingwa. Kocha mpya amtaka mwingine faster. Milioni 700 za mzuia kiungo Simba ni ule gumzo kwa mashabiki. Kaseja asema Diara ni bora Tanzania. Ligi ya vijana leo ni Azam under 20 dhidi ya Prison under 20. Na katika tetesi za usajili kimataifa, Bayern Man United acha wawane kwa Harry Kane. Kane anaingia mwaka wa mwisho wa mkataba wake na Tottenham. Na habari nyingine kwenye gazeti lingine ni gazeti la Mwananchi. Kurasa za mbele habari kubwa ni kwamba Mkataba bandari TLS yakosoa na yatoa ushauri. Ni hao wamekosoa mkataba wa bandari na pia wametoa ushauri. Muda wa kustaafu jaji mkuu wazua jambo jipya kwenye katiba. Habari hiyo nipata kurasa wa 5. Na penawe serikali imeshusha miundombinu ya simu. Ya unaipata kurasa wa 3 habari hiyo. Ruhusa vijana kushiriki siasa sasa. Hilo ni gazeti la Mwananchi. Habari nyingine nasema Chalamila, rais mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam amesema mabasi ya haraka yaende saa 24. Bila shaka ni mwendo kasi. Milinga aliye na kufungwa yetu microfinance. Hiyo ni habari nyingine kuhusu mambo ya biashara. Na katika picha tunaona ni bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambalo limeendelea kujadili mambo mbalimbali. Hapo wabunge wakitoka mara baada ya hitilafu iliyojitokeza jana. Gazeti la Nipashe linasema mshituko miamala ya harufu rushwa ni yenye thamani ya trilioni 2. Taasisi yaipa mbinu serikali kutatua tatizo hilo. Hiyo ni habari ambayo unaendelea nayo mpaka ukurasa wa 2 unaipata kwa undani na kwa kina zaidi. Mwema ataja mambo matano kukabili rushwa polisi. Mfanyabiashara anadaiwa kujaribu mara 2 kujua ajinyonga store. Maana yake sasa ndo amejimaliza kabisa. Ila habari hiyo unaipata kurasa wa 3. Habari nyingine inasema dondoo za kimichezo hapa chini. Simba yaanika hatima mkataba wa sawa dogo. Na kwenye habari picha tunaona ni wafanyabiashara hawa wauzaji wa wanyama wakiwa pamoja na wauzaji wao wakijaribu kujadili ama kupanga bei. Na hiyo mifugo tunaona ni mbuzi, ya mnyama mbuzi huyo. Hilo ndilo gazeti la Nipashe leo, mwanga wa jamii. Na hizo ndizo habari ambazo wameandaa kwa siku ya leo. Ukiwa na nakala yako hiyo unaweza kuzisoma kwa undani na kwa kina zaidi ukiwa umetulia. Gazeti la Uhuru lenyewe kwa ile uhakika linasema bunge la ridhia kufutwa hifadhi. Uanzishaji msitu trilioni 1.4 kuimarisha miundombinu ujenzi Pemba. Maagizo ya bunge yafanyiwa kazi. Majadiliano mwekezaji mradi Mchuchuma Mganga Liganga yaanza. Ni mradi huyo unaofanyika kule Mchuchuma na Liganga yameanza, na habari unaipata kurasa wa ndani kabisa. Habari nyingine inasema wabunge wampongeza Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa uamuzi utakaowezesha wananchi kupanua wigo wa fursa. Kigoda cha mwalimu cha mpatuzo Dr. Salim. Na hapa katika picha tunamwona Samia Suluhu Hassan akizungumza akimkarimu mgeni aliyekuja katika ikulu ya Dar es Salaam. Chongolo awafunda UVCCM. Kule juu kabisa habari nyingine nasema maamuzi ya bunge yafanyiwa kazi. Trilioni 1.4 kuimarisha miundombinu ya ujenzi Pemba. Gazeti la Machinga sauti ya wanyonge.
uwekezaji bandari kumaliza upotevu wa mapato. Wasomi waibuka na kusema endapo DP World watatua bandari ya Dar es Salaam, basi itakuwa ni mwarobaini wa upoteaji wa mapato nchini, ambapo itatokana na wawekezaji kuja na mfumo madhubuti ya tehama itakayothibiti vitendo vya udanganyifu. Wa mtaja Dr. Rais Samia Suluhu Hassan ni mzalendo wa kweli mwenye nia ya kulifanya taifa kuwa na uchumi usiotetereka. Dr. Biteko, bajeti 2023-2024 kuleta mapinduzi sekta ya madini, asema inalenga kuimarisha masoko na kuimarisha vituo vya ununuzi wa madini. Pia inasaidia kusimamia migodi mipya ya uchimbaji ya uchimbaji mkubwa wakati na mdogo nchini. Hilo ni gazeti la Wamachinga kwa siku ya leo. Uelekeo lenyewe linasema serikali yataja sababu saba faida ya uwekezaji bandari, na katika picha tunamwona Samia Suluhu Hassan akiwa Ikulu pamoja na mgeni wake. Simba wachezaji wazee walitunyima ubingwa, hiyo ni kutana nayo 23. Naam, kengele ya dharura ndani ya bunge ya zua taharuki. Bado unapata kurasa 4. Rais Samia apongezwa kuwatua ndoo kichwani wanawake Morogoro. Jeshi na polisi lashauriwa kujikita tehama. UWT Kibaha wanampa mama maua yake. Mtoto aliyezaliwa bila kuwa na mboni za macho. Hiyo ni habari kubwa unakuta ndani huko. Mamlaka kuzianika kampuni zisizosajiliwa. Na rais mstaafu Zanzibar alaani serikali kutoa mali zake. Na habari nyingine nasema apigwa mawe hadi kufa kwa tuhuma za hizo ilikuwa ni kwa tuhuma za kukufuru dini huko Algeria. Tumemia gazeti la Habari Leo linasema spika hatuna mashaka makubaliano bandari. Asema mkataba na mwekezaji haujasainiwa. Aipongeza serikali hoja za CAG. Atoa mtazamo wa katiba mpya, aeleza kutofukuza wabunge 19. Na habari nyingine inasema safari mwendokasi gerezani Mbagala zimeanza Dar es Salaam. TAMISEMI yashtukia udanganyifu afua za lishe. Spika asema mkataba haujasainiwa. Na hiyo ni habari kubwa kabisa kuhusu mkataba wa bandari. Wa bunge wakerwa watoto kukata viuno kwenye mahafali. Hifadhi ya Kigosi yafutwa Ruaha yarekebishwa mpaka. Majadiliano Mchuchuma Liganga yaanza upya. Na hayo ndio yaliyojiri kwenye magazeti siku ya leo.